نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, نعم, leo tupo na mwalimu, tupo na ustazi kutoka Almadrasa Titarbia hapa hapa Manzese. Madrasa ipo Manzese, lakini Manzese imechanganyika na Kijitonyama. Watu wengi madrasa hii wameiona ipo kimya na kuna vitu vingi wanahitaji kuvifahamu. Inshallah leo mwalimu atatuambia ukimya wao umesababishwa na nini na wamefikia wapi inshallah. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Sheikh, unaitwa nani kwa majina? Hashim bin Ramadhan Salim. Pale tarbia wewe ni kama nani? Tarbia mimi ni msaidizi. Msaidizi wa mudiri. Naam. Kwa miaka kadhaa tumeiona tarbia ikitoka kutoka katika ukanda wake kuhudhuria katika shughuli za upande wa pili, bimaana Manzese. Na. Lakini miaka ya karibuni tumeiona isogei, haifiki huku. Tatizo ni nini? Labda sijaelewa swali kidogo. Kufika huku kwenye viwanja vya Mabibo? Yani kutoka upande uliopo tarbia kuvuka upande wa pili, yani mara nyingi kisogea kudusia haifiki pale, mitaa ya kudusia kuja ngambo mpaka Manzese ya pili. Watu wahi kuiona ikija huku kufanya shughuli. Tatizo huwa linakuwa ni nini? Madhaifu ya darasa au ni mialiko? Siwezi kusema madhaifu. Upande wa kudusia, kudusia sisi ni ndugu zetu na wanakuja kwenye shughuli zetu. Bahati mbaya wanapoandaa shughuli zao sisi tunakuwa na mitihani. Tunakuwa na mitihani. Tumepitia mitihani mingi. Tumepitia na mitihani. Kwanza mpiga dufu ya nne alifariki. Umeona eh? Lakini pia waimbaji wetu tegemezi wawili wapo Zanzibar kikazi. Sasa mitihani hii inapofika na unakuwa umealikwa kwenye shughuli ya mtu, kwenda na kuwa kidogo mtihani. Hata leo hii umeniona mimi nikipiga dufu, mimi ni mwalimu. Lakini anayepiga dufu ile amesafiri kikazi, ipo Mtwara. Wala hatujui narudi lini. Kwa mara kadhaa tumeiona tarbia ikiwa imekamilika kabla mitihani hiyo, lakini leo tunakuona upo wewe. Lakini tarbia aina ya twin mnayoitumia ni twin ambayo kuna baadhi ya madrasa inaingiliana nayo kidogo, kama kwa mbali ya risala, kwa mbali daru daru salam. Lakini kuna watu ama kuna sura zinaonekana tarbia ni za muda mrefu sana, lakini tarbia tukiangalia tunaiona ni ya muda mfupi sana. Tunataka tufahamu au watu watakawafahamu tarbia inakuwaje na watu wa muda mrefu sana, lakini darasa lenyewe ni la muda mfupi na lina vijana wa muda mfupi. Muda mrefu niweke sawa, kiumri au ki watendaji, kuanzia wewe na baadhi ya watu ni wa muda mrefu, lakini tarbia yenyewe ni ya muda mfupi kabisa katika tasnia ya dufu. So daktar, hapo nimekuelewa. Tarbia yani imeanzia wapi na nyinyi chimbuko lenu lilikuwa wapi mpaka kufikia tarbia? Sawa, nimeshakuelewa. Chimbuko la tarbia, mudiri wa tarbia yeye alikuwa ni mudiri wa madrasa moja inaitwa Ihsani kwa urafiki hapo Big Brother. Mpaka leo ipo, isipokuwa haipigi dufu. Madrasa hii ni moja kati ya madrasa kubwa. Simuelewa? Ukizungumzia dufu la kipindi hicho, mtu yoyote wa miaka hiyo ukimwambia Ihsani anasema sio dakta. Umeelewa? Kama huku huku Mabibo madrasa moja ilikuwepo inawakilisha kuleta madrasa nyingi sana. Ni Nuri hapo kwa marehemu mzee Dilunga. Sasa yule mudiru alitoka pale kimaisha, lakini akahamia kule Uzuri. Akahamia kule kakaa, akaja nianzishe na madufu kidogo. Lakini madrasa pale nyumbani, pale Ihsan ndo nyumbani ilikuwepo. Ndio maana unaona sura yangu mimi. Umeona? Na mimi ndio katika tasnia hiyo ya madufu, mimi ndo mwalimu. Wewe ulitokea Ihsani au wewe ulianza tarbia? Hapana, mimi ni Ihsani, yani nimezaliwa hapo. Ihsani ipo urafiki kwenye magorofa. Nimezaliwa pale, nimezaliwa pale, nimesoma pale madrasa hadi nimekuwa. Kule nimeenda nikiwa mkubwa. Sawa, mwalimu, sasa hivi katika dufu kuna changamoto katika upande wa PC. Naam. Na wewe ukiwa kama mwalimu, unahisi hizi changamoto katika upande wa PC, watu kupiga PC kama ngoma zisizoeleweka, chanzo chake hasa ni nini?
Chanzo, unajua kila mtu ana fikira zake. Mimi naweza nikajibu ninavyoweza mimi kwa uwezo wangu na upeo wangu wa mawazo. Chanzo bwana, vijana dufu la sasa hivi vijana wanapenda sana. Yaani wao wanapenda burudani. Sasa burudani hiyo ikipitiliza inakuwa si burudani. Si burudani. Si kama wamezaliwa wamelikuta dufu hili na wao ndo wanaendeleza au? Pana. Dufu la zamani na hili tofauti. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna watu wanapiga bado dufu la zamani? Mimi bwana kwa uzoefu wangu na miaka sasa. Lakini wapo. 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 Hadi sasa hivi. Eh. Kama nani? Kuna madrasa moja inaitwa Idhatul Quran. Wao bado wanapiga hivyo. Na tofauti ya dufu nikwambie ipo sehemu moja tu. Kwenye pisi peke yake. Kwenye pisi. Bas. Hiyo twini tunaipata kwenye pisi. Twini ni asikudanganyie mtu sema huyu twini yake imeenda vile. Mimi ni mzoefu. Mimi ni mkongwe mziki baridi na ujua. Umeelewa? Dufu nne la mziki moto nalijua. Yaani unaambi kitu. Kwa sababu hata katika dufu ndogo hizi. Sawa. Wenzetu wa dufu ndogo hawa wazee tunaita wazee wa masauti. Wale wanafuata sheria zote. Na mimi nilipitia huko. Nilikwenda kujifunza kwa sababu napenda. Najua. Umeelewa eh? Lakini nikarudi tena huko. Yote katika kufanya kuongeza fani. Kuongeza fani. Kwa hiyo mwalimu sasa unasema lipi juu ya wale ambao wanalipotosha dufu kwa kupiga vibaya? Unawashauri nini? Ushauri unaweza kutoa lakini ushauri kwa umeingilia sikio la huku umetokea huku. Na ushauri tu fadhakiri. Kumbusha au kumbusha utawafaa wenye kuamini. Sawa. Mimi nasemaje? Hebu tujiamini. Tufanye hichi ambacho tunafanya kiwe ni burudani, iwe burudani aswa isiwe kero. Ehe, isiwe kero. Yaani watu wanatakiwa wajiamini. Tatizo ni moja, watu hawajiamini, wanaibia baadhi ya vitu kama ngoma, ni mradi watu wanawatizama wafurahike. Wapate kuhemuka, wapate kuhemuka. Na haswa wakina mama, kina mama. Naam, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa Faraja Yangu, umemsikia shekhe hapa. Huyu ni kiongozi na ni mkongwe. Na mimi ninafahamu binafsi kwamba ameanzia wapi, lakini nilitaka wewe ufahamu kwamba huyu ameanzia wapi. Unavyozungumzia ihsan ni darasa kubwa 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 kweli kweli, limewahi kutikisa hapa Tanzania bara na visiwani. Na watu wengi sana tumejifunza kutoka kwao, na nimetoa watu wengi sana miongoni mwao Mwalimu Kishoka na walimu wengi sana wa dufu ambao wanaendeleza dufu hadi sasa hivi wametokea pale Yasani. Kwa hiyo mwalimu usia wake watu wabadilike, lakini yeye bado yuko fiti na yupo kwenye dabo. Leo amepiga mwenyewe kutokana na dharura na ataendelea kupiga. Inshallah mwalimu, Allah akupe kauli thabiti inshallah. Haya. Wa ila huna yakfi wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum.